sisi si wanasiasa, sisi ni watumishi wa Mungu, na kazi yetu tukimtenda tutamsaidiaje? Tunakuwa karibu naye ili tumsaidie zaidi. Na hivyo tutaendelea kuwa naye, tutaendelea kuwa pamoja naye. Kwa hivyo mkituona tena tuko naye, mjue hao ni wazee ambao sisi tunawapenda watu wote. Biblia na Injili ni habari njema kwa watu wote, sio kwa watu fulani fulani, ni kwa watu wote. Unaona, na mtumishi huyu siku nyingine kuacha ujasiri, ndani yake kuna roho ya msamaha. Na unajua Biblia inasema katika Mathayo 5, kama uwezi kusamehe, hata sadaka yako haipokelewi. Unaacha sadaka yako kuitoa, ukiwa na neno juu ya mtu unaenda kwanza kurekebisha naye, ndio unakuja kuitoa sadaka yako. Msamaha kwetu wa Kristo ni sehemu ya maisha yetu. Bila kusamehe, wewe sisi wenyewe hatuwezi kusamehewa. Ndio maandiko yanasema huyu ana roho ya msamaha, na tumtie moyo aendelee kuwa na roho ya msamaha. Na tukisamehe, hatuanzi kuhesabu. Biblia inasema katika Wakorintho 1:13, upendo hauhesabu mabaya. Hata wakati wa kusamehe tunasamehe bila masharti. Hatuanzi, lakini wewe uniambie sawa sawa, kwa nini uliniambia hivi na vile, kwa nini ulinisema hivi na vile, kwa nini ni bila masharti. Kama Yesu alivyotusamehe bila masharti, na sisi tunawasamehe waliotukosea bila masharti. Nao wanatusamehe vile vile bila masharti. Na kwa taarifa yako, hata kwa mwanasiasa, kusamehe na kusahau ni moja kati ya vigezo vya ukomavu wa kisiasa. Nimefurahi sana kwa hapa. Nilikuwa nasikia tu majeshi. Lakini hili kweli ni jeshi la Mungu. Unajua, mtu mmoja kwenye mtandao mmoja wa kijamii, baada ya tukio, muda mfupi tu baada ya tukio kuanza kuruka, akaandika uzi au thread, akasema akasema Gwajima na Kakobe waliwaacha wananchi, na baada ya kuacha wananchi, haya sasa ndio malipo yao. Na malipo yameanza kwa Gwajima na Kakobe, yajiandae. Kwa hiyo maana yake, na Kakobe mnamtengenezea video. Ngoja niwaambie, miaka 30 ya huduma hii nimerushiwa mishale ya kila namna, na shetani anaitwa joka wa zamani, maana yake hana mbinu mpya. Kama unatengeneza video ya Kakobe, ya Gwajima kwanza imeshindwa, na ya Kakobe tengeneza na kutengeneza, unapoteza muda wako. Kanisa la Mungu Tanzania limejengwa juu ya mwana. Wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Kwa sababu kila mmoja kitoka hapa, piga kifua mbele. Piga kifua mbele. Mchungaji wako ni mzinzi. Mchungaji wako ni mzinzi. Mwambie andiko hilo. Timotheo kwanza 5:19, usikubali mashtaka juu ya mzee. Washike